You guys are smelling nice, cologne zile. Najua mmejitayarisha vizuri. And I don't know whether you kunakumbuka zile times za chapati za kitambo. Kitambo chapati was so precious, by the way. Unakumbuka hiyo chapati? Wacha kujifanya wewe ni wanaitina. Chapati za kitambo, they were so precious. Upaka kuduka chapati kwa class, ulikuwa unaonekana wewe ni mtu precious sana. Wewe ndio jiji ni wadosi. Yaani ukiduka tu chapati. Alafu unajua kitambo watu walikuwa wanapika na moto ya kuni, so ilikuwa inafanya uduke ile chakula ulipika. So kwa kweli ulikuwa unapata mtu kuna mtu ananuka kitunguu. Kuna mwingine ananuka mokimo. Kuna mwingine ananuka hamburger. Kuna mwingine ananuka salad. Kuna mwingine ananuka githeri. Mpaka mkishikana nyinyi wote hivi kupigwa picha kuna duka buffet.